Sasa kategori ya sita ya hizi special media ni media ambazo tunaziita transport media. Kama jina lake transport media ni media ambazo tunatumia kwa ajili ya kutransport sample, kutransport organism kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa media used for transportation of microorganisms from one part to another. Kwa mfano tumecollect sample kutoka site ya mbali, tunataka kuwasafirisha kuwaleta sehemu nyingine. Ule muda ambao ile sample inakuwa transferred inatakuwa iwe maintained. Kwa hiyo kinacho maintain wale organism bila kuharibika, hao tunaita material, tunaita transport media. So transport media is the media used for transportation of microorganisms from one part to another. Let's say from collection area of the sample to the laboratory. Where the media contains solution of buffer. Hizi media huwa zinakuwa na solution fulani ya buffer, lakini pia inakuwa na vinutrient. Unaweza kukuta media ina glucose humo ndani. Kwa inakuwa na vinutrient fulani. Lakini without growth factors au zile visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha organism akamultiply, ambazo organism akamultiply kwenye ile media. Kwa hiyo hizi transport media the characteristics zinatakiwa iwe na angalau na characteristics tatu hizi transport media. Kwa hiyo iwe qualify kuwa transport media iwe na angalau characteristics tatu. Characteristics ya kwanza iwe non-toxic. Isije kusababisha kuwa organism humo ndani. Lakini pia characteristics ya pili should not promote or inhibit the microorganism growth. Kwa hiyo isije karuhusu organism wakaota humo ndani. Wala isije ikazuia organism kuota humo ndani. Kwa hiyo maana yake maintain viability of organism. Kuhakikisha kwamba idadi umechukua organism watano kutoka kwenye sampuli upate idadi ile ile ya organism ili tunapokuja kufanya analysis kama kati itakuwa ni quantitative. Kata tunahitaji kuhesabu idadi ya organism walioko kwenye mwili tuweze kuwapata. Kwa hiyo kata media transport media haitakiwi iweze kuruhusu hao organism waweze kumultiply. Na character ya mwisho ya transport media iwe easy to carry, kama media hizi unazoziona. Kwa hiyo ni rahisi, naweza kuibeba na kusafirisha kupeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna mifano mingi ya media ambazo zimekuwa modified kutokana na teknolojia na uhitajio, na tunataka ku transport nini na inatakiwa maintain viability ya organism wa aina gani. Kwa hiyo tunapata aina mbalimbali, lakini baadhi ya mifano ambayo tunayo ni kama media tunaziita carry blair. Kwa kuna media ambayo tunaziita carry blair media. Hizi ni media kwa ajili ya Salmonella. Kwa kama tunataka Salmonella, tunataka Shigella, tunataka Vibrio, media ambazo ni nzuri ya kutransport hawa organism kutoka kwenye sample au ni isolate. Hii ni media ambayo tunaita ni carry blair. Lakini tuna mfano mwingine wa media ya transport media inaitwa Stuart media. Stuart media hii ni semi-solid media, non-nutritional pia. It's non-nutritional media. Transport media for fastidious pathogenic organism. Wale fastidious pathogenic organism. So fastidious ni organism with special requirement. Organism which are very difficult in growing. Ni organism ambao tunawapata kwa taabu bado tunapotaka ku isolate kwa sababu wana mahitaji fulani maalum, kama vile tunavyosema wakina Neisseria gonorrhea, Neisseria meningitis, lakini pia tunavyosema kina Haemophilus influenzae, Haemophilus parainfluenzae, lakini pia tunavyosema Streptococcus, kama kina Streptococcus pneumoniae, Streptococcus viridans, Streptococcus mitis, hawa wanakuja kwenye kategori hizo, Streptococcus agaratiae, Streptococcus pyogenes na Streptococcus wengine. Kwa hiyo wale fastidious organism tunapotaka kuwasafirisha tutumie media ambayo ni ideal ni Stuart's transport media. Lakini pia tuna media ambayo inaitwa ni Amis transport media. Ni media for transportation of gonococci. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa Neisseria gonorrhea. Kama tunataka transport Neisseria gonorrhea, tukiwa tunatumia amis ni nzuri sana kwa ajili ya transportation. Lakini pia tuna VR media ambayo inaitwa Venkatraman Ramakrishnan media, ambazo ni media pia transport media ambazo zinatumika kwa ajili ya transportations of fecal materials kwa ajili ya maintain viability ya organism ambao tunatarajia kwa isolate kutoka kwenye choka, vile wale vibrio cholera ambao wanasababisha cholera. Kwa hiyo VR ni media ambayo ni ideal pia inatumika kwa ajili ya transportation of fecal. Mfano mwingine wa hizi media tunaita transport media kama aina ya sita ya special media ni media ambayo tunaziita Sachs, buffered, glycerol, saline. Hii ni for transportation of faeces from patients suspected with Bacillary dysentery. Kwa hiyo wale patient ambao wanakuwa na suspected na Bacillary dysentery, kwa hiyo media ambayo ni ideal ya ku transport ni hii Sachs, buffered, glycerol, saline. Lakini kuna media ambayo inaitwa VTM. VTM ni viral transport media. Viral transport media hii ni ideal for diagnosis of viral infections, lakini pia tukiwa na ocular swabs, lakini pia respiratory swabs, swab ambayo inatoka kwenye respiratory system kama vile swab za throat, swab na nini, tuza pia tuka transport humu ndani, lakini pia kuna tissue swab. Lakini pia kuna media ambazo tunaziita ATM
ambayo ATM ni anaerobic transport medium. Hii ni media ambayo ziko designed kwa ajili ya kutransport anaerobic organism. Kwa hiyo kwa maintain viability of anaerobic bacteria. Mfano wa mwisho wa transport media ni kama hizi ambazo tunaziita universal transport media ambazo ina cut across au tunaita UTM. Kategoria ya msingi ya saba kwenye hizi special media tunaita storage media. Storage media ni media ambazo tunazitumia kwa ajili ya kustore organism. Kwa hiyo kuna hizi ambazo zinatoka kwa manufacturer kama hizi ambazo zina beads, kuna media kama hizi ambazo kuna nyingine kama hii hapa ambayo tunaweza tukayali kwa kwenye tube mbalimbali ambazo zina size ile kwa ajili ya kustore organism. Kwa hiyo ni media ambazo zinatumiwa kwa ajili ya kustore microorganism kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama organism tunataka tuwafanyie future analysis, tunataka tuwafanyie analysis kwenye siku zijazo, au tunataka tuwasafirishe kuwapeleka labda kwa ajili ya further analysis labda kwenye taifa jingine au kwenye eneo jingine, kwa kuna media hizi ambazo tunatumia kwa ajili ya kustore hao organism kwa muda mrefu ambao tunaziita ni storage media. Kwa hiyo hizi kwa aina nyingi na zina component kutokana na unahitaji kustore organism aina gani. Kwa mfano kuna media ambazo tunaziita ni egg saline media, egg saline media. Kuna media inaitwa chalk cooked meat broth, lakini kuna media ambayo ina combination ya component ambazo tunaita ni STGG, ambayo ni media hii hapa ambayo tunaitengeneza in house. STGG maana yake S ya kwanza ni skim milk powder iko pale, T ya kwanza ni triptone soya broth, alafu G ni glucose ambayo tunatumia alpha D glucose, lakini tuna G nyingine ni glycerin. Kwa hiyo tunatengeneza kama media ambayo kanakuwa ni liquid state na bulk broth kama hivi, ambayo kanakuwa na component hizo ambayo ni STGG, ambayo ni skim milk, triptone soya broth, lakini pia ina glucose, ina glycerin au glycerol, ambayo inatusaidia kwa ajili ya maintain viability of organism ambao ni more fastidious kama vile wakina Streptococcus pneumoniae. This is verified media kwa ajili ya maintain viability ya Streptococcus pneumoniae. Kwa hiyo unaweza kutumia kama transport media au unaweza kutumia kama storage media. Kwa media media nyingine ni kama vile tunapohitaji kustore fungi. Kwa hiyo maji yenyewe ni media. Kwa hiyo tunaweza kuchukua maji, tukachukua normal saline au water tukahifadhi fungi au mold ambao ni manywele hawa ambao ni molds ambao tunaita ni filamentous fungi kama kina Aspergillus, wakina Fusarium, Colletotrichum, wakina Penicillium hawa manyoya haya maana tunaweza tukahifadhi kwenye maji wakakaa kwa muda mrefu tu. Kwa mwaka, kila baada ya mwaka ukasubcutter kwa ajili ya retrieve. Kwa hiyo hiyo technique tunaita ya kustore organism kwenye maji tunaita ni Castellani techniques. Kwa hiyo tunaweza tukastore organism kwa kutumia maji kwa ajili ya hawa mold. Lakini pia mfano mwingine wa media ni hii hapa ambayo tunatumia kwa ajili ya storage inaitwa BHI broth. Kwa hiyo inaitwa brain heart infusion broth, hapo tunaweka na 15% glycerol.